kwa taarifa yenu. Tupo na mwimbaji. Unajua kuna wasanii? Amesema Didi, upo? Nipo ndugu yangu. Upo uko wapi mtoro wewe? Nipo. Unasikia Bandago? Ndio. Kuna wasanii na waimbaji. Na kwa kupitia Insta story ya Diamond Platinumz. Ndio. Wakati wana charuana. Huyu huku kuavo, huyu huku sijui nani. Watu wamevurugwa. Ndio. Diamond akasema usinitishie kuimba bwa. Bongo wanoji wa kuimba ni wawili tu. Wengine wote sisi wajanja. Wengine wote sisi wajanja. Ya wakwaza ni Elias Barnabas. Okay. Mwalimu wa muziki kutoka Tanzania haso. Yule imepita. Mopao. Wa pili ni Damian Soul. Naye pia imepita. Kaza. Tuliobaki. Ni wajanja. Wajanja tu. Asa ndugu yangu nikasema ni kama upo kwenye ile ukundi wewe ni mwanzangu unajisikiaje? Acha kunisimanga bwana. E bana Damian, nataka nijue baada ya kuiona ile kauli ya Diamond msanii kukubali vile, unajua ni kuji yani ni kusema kwamba kwa hapa nimefikia mwisho wangu wa kuappreciate na mimi nimejitoa kwamba kila nikiangalia mapito, unajua kuna mapito ya mtu. Yes. Pito hii miba ni kidogo kwangu hapana. Wewe ulichukuaje ile kauli? Very inspiring. Nichukulia very positive na niseme tu kwamba big up kwa Diamond kwa kila alichokuwa amekiona, lakini haijaanza leo. Nadhani Diamond amekuwa mtu mkweli na hilo kwangu niseme tu kwamba alikuanzia hapa. Nadhani alianzia hata hapa times. Okay. Yeah, zamani sana nakumbuka alikuwa Jabili hapa. Mm. Na Jabili alivyokuja, kwanza ikumbuke kwamba ngoma yangu ya kwanza ya hakuna matata. Kituo cha kwanza kabisa kucheza ilikuwa ni Times. Okay. Yeah, chini ya kina Omar Tambwe na wakina Jabili Sare. So shout out kwa hao ambao waliweza ku wakati sina chochote wala sina sio lolote lakini kwa na talent nilikuja hapa studio moja hapa nadhani haikuwa hii ilikuwa somewhere hapa nyuma na walivyocheza na Jabili alikuwa mshikaji wangu sana mpaka kesho mshikaji wangu so shout out kwake. Jabili alicheza ngoma yangu kuna matata na alikuwepo Omi Dimples na Diamond by that time kwenye studio afaka auliza kuhusiana na ile ngoma. So comments zao zilikuwa very positive and since then nadhani ni watu ambao wanaelewa nini ninachokifanya. So natambua na naheshimu kwa kutambua kwao kwamba yupo mwamba mmoja katika nchi ambaye anawakilisha vizuri na mimi isinifanye ni vimbe sana bichwa. Lakini ninasema shukran. I truly appreciate that. Lakini kushare hapo Diamond amekuwa ni mtu ambaye nadhani ameshawahi kunipa show moja. Yeah. So hivyo tu lakini niseme shout out kwao lakini nimekuwa kifanya kazi kwa muda sasa. Na kama unakutana na msanii mwenzako ana appreciate. Sio msanii mwenzako, msanii mwenye hiyo level.